yaekeze katika sehemu yetu ya chuka sekta. Hali imeendelea kuwa tete huku maafisa wa polisi wakijaribu kuwatuliza joto wenyeji. Willis Gekete News, eneo bunge la Malava, Kakamega. Maambukizi ya virusi vya korona sasa yamepita 30,000 baada ya visa vingine vipya 271 kurekodiwa kwa muda wa saa 24 zilizopita. Visa hivi vilipatikana kwa sampuli 3,746 zilizofanyiwa vipimo. Kwa maambukizi haya watu 268 ni wa Kenya, huku watatu wakiwa wenye asili ya kigeni. Mtoto wa miezi 8 pia ameripotiwa kuambukizwa na virusi hivi, huku wa miaka ya juu zaidi akiwa na miaka 86. Aidha, watu 686 wameripotiwa kupona kutokana na virusi hivi na kufikisha idadi ya waliopona nchini hadi 16,656. Watu wawili pia wamefariki kutokana na virusi hivi na kufikisha idadi ya vifo kuwa 474. Hii ni kulingana na taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na Wizara ya Afya.